TV tumeshirikiana na African Flag News TV. Today have a new visitor, ningependa tu atambulishe kwanza. Majina naitwa Kagekoyo, ni mgoga tena. Karibu. So ningependa tu tuambie mambo ya Gachagua, unaona aje vile yamechimuliwa, what's your opinion? Ni kitu yenye naona kwa hiyo opinion ya Gachagua kufukuzwa. Ruto hajafanya kwa because huyo mstari alichaguliwa na yeye kwa debe wakiwa wote wawili. Sauti. Huyo mtu alichaguliwa na yeye kwa debe wakiwa tu wote wawili. Hakuna mtu mwingine alikuwa amewekwa nje. Ndio walipotua hapo. Hata wewe expect same mimi mwenyewe nikiamka asubuhi nilienda kuchagua pale Ruto because Gachagua. So vile Gachagua ananisisa anasema mtu alikuwa anataka kumuua, alikuwa amekiwa sumu, naona aje ni kweli ama ni porojo zake tu. Hiyo siwezi sema ni porojo, kitu ni ukweli because in the reality nikikumbuka na president venye alisemanga, president the former president alisemanga huyu mtu si mzuri. Na ndio reality nani sasa anaiona saizi Gachagua. Huyu mtu ni kama tu ni muuaji. Na venye ameua vijana, hizo ndio vitu zinaona. Siwezi sema ni uongo kwa Gachagua danganyani. So unaona Ruto ako capable ya kufanya kitu kama hiyo? Iko, anaweza fanya. Okay. Na kulingana na pia na Gachagua amesema yeye ndio rafiki yake mtu anaweza simama against Ruto. Yeye anaweza simama amwambie Ruto kweli. Unaona kama Gachagua kweli mtu kama huyo? Ni kweli, yeye ni mtu kama huyo kabisa because he's the strongest person in the world kweli. Na Kindiki, what do you think about him kwa elected MP? Kindiki so ni mtu mwenye naweza kuambia si mtu mzuri tu bia DP because ni mtu mwenye anaweza sukumu na anafanya tu venye nani anamwambia the president the way he's just telling me. Hiyo ndio kitu yenye inaleta tu shida pale. Na Kindiki his voice to mobilize people is not too good. Ana sauti hajakuwa mtu anasaidia watu kwenye soko na hawezi. Ni kitu ngumu sana. So wewe kwa wewe ungependa nani akuje? Ya kujistay na need to continue kwa shago. Kuna kitu yoyote yenye umeona na shago amefanya mzuri mkafurahia? Iko. Mm-hmm. Amemalizana na pombe. Mm-hmm. Amepigana na hao mapatesi wa central wote. Mm-hmm. The same ameangalia majani chai. Vitu tu kama hizo ndio nimeona amefanya na zimefanyika central, na ametetea mambo za barabara. Na si vitu zote alifanya za central. Mm-hmm. Ruto, apart from central, kuna kitu kingine amefanya apart from central. Mm-hmm. Za another because Kenya. Tuongee hata reality kaja fanya huko kwingine. Reality Ruto alikuwa amempatia hiyo kazi ya shughuli tena. Sasa alikuwa amempatia kazi ya kushughulika na pombe. Linatapigana na pombe. Amepigania lakini ni Murima peke yake. Si Murima peke yake, si nani ametembea? Hatuwezi sema ni Murima peke yake. Angalia nani ametembea Kenya mzima, bibi yake. Si ameenda Mombasa wakafungua. Alipa dona wife. Si wao ni wote wawili. Si walikuwa wote wawili pale bwana saidiana naye. Because hizo ofisi zikifunguliwa ni pesa za nani zinatumika? Gachagua. Angalia the same way tu Nyanza, kuna ofisi zimefunguliwa za kunini kuangalia vijana wanakunywa pombe warekebisha. Kwa hivyo hatuwezi sema ni central peke yake. So umeona amefanya kingine? Amefanya. Na kitu kingine inaweza kufanya apart from kusimamisha pombe. Mimi nasema hiyo ndio mostly agent yenye alikuwa amepatwa na Ruto. Ruto hakuna kazi nyingine alikuwa amempatia dena. Kwa tuwa mempatia kumalizana na drama. Na kudina hiyo mambo ya majani chai. Kuna kitu yunga likuwa mempatia. Because hiyo ndio kazi mbele. So sayo ukiambua mpe Kindiki ya chance. Unaweza mpea. Uambua mpea ya chance. Uone kama naweza kanya mpea. Siwezi mpatia chance because kwenye alikuwa minister. Kenya alifanya naone ilikuwa bana. Saizi ya kia mpatia uyo deputy. Ndio it will be worse than the way he was. Wewe kama DC. Unaona Gachagua kupita. I mean Kindiki kupita. Ni kwanza hata hiyo nikusaidia kitu. Wewe kama wewe. Mimi kama mimi mwenyewe kwa ajili. Hizi nisaidie. Because nikikumbuka wakati wenye tulikuwa tunaenda bunge kufanya nini finance kuiangusha. Kuna venye watu wengi walikufa pia. Na Kindiki ni mtu wa kusukuma, alisukuma zaidi na alitoka hapo. Wewe huwa tulimnet. Tuma watu ndio najiuliza akiwa pale basi atakuwa mnyama zaidi kuliko venye yako sasa. Mm-hmm. Yeah. So tumesikia Gachagua akisema yeye ndiye anatetea ndani, yeye anatetea ndani yote. Yuko nice because saa hizi hakuna mtu mwingine anaongea mambo ya ndani kama si Gachagua.
because they have already made him our opposition side. Hiyo iko poa because ndio anaongelea hizo mambo. Juu Raila alishawekwa kwa mfuko, hakuna mtu yote anaongelea. So, pia watu wanasema ini kitu ni mpigia Gachagua juu alitusi Uhuru, alimuongelea vibaya. Huyu maana kama ni kitu kama vile wanasema what goes around. I could not say that way. Because inaenda around start ina come back. Siwezi sema ni hivyo. Kitu yenye iko hapa, Ruto ni venye anatumianga watu vibaya. The same way hivyo ndio alikuwa anatumianga Uhuru. Sio nakumbuka kuna wakati Uhuru hata alikuwa anamwachia hapa. Mpaka kuna siku kwenye Uhuru Ruto alikuwa anataka kuchapa Uhuru because Uhuru hataki kufanya venye anataka. Hivyo ndio alitumia Kashago. Na venye Kashago amekuja kulialize ametumika vibaya. Ndio Ruto anataka kumfukuza hapa. Because Gachagua has come to realize what Kenya alifanyanga ni mbaya. Sinaona ndio mpaka college. Ndio siwezi sema kitu mbaya. Huo ndio mtu mbaya mwenye ako juu mwenye anatuongoza ndio mbaya. So wewe ufeel kama Kenya vile Uhuru alifeel ndio sahihi Kenya Gachagua anapitia. Hivyo ndio na feel Kenya nani alipitia. Uhuru Kenya alipitia ndio Gachagua anapitia sahihi. Kupitia tu within mkono ya mtu mmoja ndio watu wamepitia wamesikia vinyo mtu wako. So sahihi nyinyi watu wa central kwa government na tukiaje mnaona ni nani mwingine mtamchukua. Hatuko kwa government saizi ni kama tuko opposition bado hatujajua nani tunaweza chukua. Lakini wengi wetu bado mimi nitasema kuna wakikuyu tumeshagawanishwa tayari kuna wakikuyu wa kwa government na kuna wakikuyu yuko kwa government. Hiyo ndio kitu niko saizi. Lakini mimi nenye kuchukua siwezi ku explain siwezi. Na kimpinga saizi. Na kimpinga saizi si Gachagua normal. Sasa hivi kiambo mwenyewe hapo kwa next president ni kwa tayari kabisa. Ah, niko tayari kabisa. Ishongo is just a msaliti. The same way venye amemsaliti sana. Kimani amedanganywa na peti kidogo tu pesa kidogo. Yaani kama andakuelezea tu venye Yesu alisaliti yango, hiyo ndio tunasema mkikuu ni msaliti kutoka kitambo. So uoni kama ni kazi yake alikuwa anafanya ama alikuwa anaona Gachagua anafanya makosa akaamua kusimama. Hapana. Kitu yenye iko hapa ni ukipatiwa tu pesa hata mimi the same way tuongee reality. Niambiliwe pahali kuna mita mbili. Nitakata nikuje kukusaliti. Nitakata kukusaliti. So hivyo ndio kuko kusalitiana. Hiyo ndio iko kusalitiana. The game is just what you say chukua kuja uko msamaha watu wa central nilikosea mko mtamsamehe. Ni kawaida Mkenya ni sawa na maisha inaendelea. Na mnaweza mpia tena kura. Kumpatia, sijui sasa watu wako wake wanafikiria aje watu wa Kikuyu. Because huko ndio kwake. Najua siwezi ingilia huko nipatiane. Reality vinyo wanafikiria. Because lakini kama ni kwetu ingekuwa kwetu kandaa, singepatia. Na tuliona mle Gachagua alipozeeka wakapelekwa Musi. Watu wengi walisema hajataka kushow up yuana enough evidence. So unaona aje kweli alikuwa amegonjeka ama evidence. Sina ukweli, hiyo ni ukweli. Because hawezi jua venye tumekuwa na wewe hapa. Nimetoka nimeenda kwa nyumba. Utajua kama nimegonjeka kama nimekufa. Sindio? Kesho yake utasikia nimeshakufa. Utasema nikujifanya. Ama nimegonjeka nimepelekwa hospitali. Utasema nikujifanya baba. Na tulikuwa na wewe tukatoka hapa kile sema. Utaenda sema nikugonjeka. Sasa jua. Ndio nakuuliza utasema nikujifanya nimejifanya. Na nini? Kwa hivyo hakuna watu wenye walikuwa wanajua wengi. Unaona ilikuwa ni ukweli, ilikuwa porojia. Ilikuwa porojia watu, ilikuwa ukweli. So nini watu wa central mmefeel aje Gachagua kutoka kwa kitu ni kwanza hata kauchungu kako zaidi na siwezi danganyana. Saizi hata nikiweza kupata tu na Ruto tu na siwezi hata taka kumuongelesha. Jua nani ameniumiza roho yangu zaidi. Sasa mlimpea Ruto trust yenu, sasa hivi mnachukulia aje Ruto. Ruto tuna trust tena. Tumekuja kuitikisha Kenya Uhuru alituambia. Because hata mostly before hata Gachagua kuwe tu pale alikuwa ameshaanza kutufinya. Jitukitisha barabara hapo anatuletea, tukitisha majani chai zishughulikiwe, hapo anataka zishughulikiwe. Maziwa ilikuwa imebaki hata uongo ile, obviously imeanza kumwaga. Na hizo ndio vitu zenye tulikuwa tunataka kuona tunachagua tuchague. Hatu nini, yeye kazi yake ilikuwa tu kutuletea maombi, lakini maombi si mbaya. Ndio unaona siwezi taka kumpatia hata trust yangu tena. Na Raila Raila hiyo ni obvious kutoka kitambo. Watu wezi mpenda hata zirote kutoka kitambo. Beti hata nitafute mtu mwingine kutoka huko chini. Lakini ni simpati.
lakini si inaonyesha Raila pia si mtu mbaya, juu alionyesha ubaya wake, amekuwa tu sawa kwa Raila. Raila nikisikia kutoka enzi ya mababu zetu kinyakuwa huyo mtu si mzuri. He has not been a good person. Ameishi kutoka. Kuna watu wetu wameteswa sana. Wameteswa hizo enzi wakati wenye was a prime. So ni kwenye Raila ni no. Go to Raila ni no. Tabet, I give the devil that is. Aombe tena kura. Aye. Unaona watu wawili? Itanipatia mkono. Kalonzo. So ni unaona Kalonzo? He's the best one now. So far Kalonzo ni nini amefanya ni kawafutaisha? Kalonzo, kitu wenye inafanya tumpatie ni venye ametushikilia saizi, standing with us, kutoka hata kutoka wakati wa Kibaki amekuwa na sisi. Expect wakati wenye amekuja ameshikana na Raila akakataa kushikana na Uhuru. Hiyo ndio ilileta na confusion kiasi. Lakini vitu kama hizo mimi naweza sema amekuwa amesimama na sisi wakati tumepata mali. Tumekuwa na shida hii ya darasa amekuwa hapo. Si unajua darasa ni nini? He has been there. Vitu kama hizo ndio mosi unaona naweza mpatia kura nazo. So sahihi nini kama watu wa central kwa opposition side and kwa government nini yako ni gani ama nini unaweza sema kusudia? This thing imekuja as a nini. I think it will be our second term to be in opposition. Lakini naona itakuwa na uchungu, iko na uchungu inatuuma sana. Because tumekuwa miaka mingi bila kujua nini opposition. So sahihi nafikiri vizuri kwa sababu ametoka Rusia kwa sawa. Saizi na feel poa sana, kwanza ametoka na kuongea reality. Saizi ameanza kufungua siri moja. Na penye tunaelekea siri zitafunguka zote sasa. Ni venye alikuwa tu amekuwa kwa hiyo government akoona hawezi kufungua siri yoyote. Because Ruto angemuua anytime. Unaona kama amemjaribu hizo siri kwa kashini. So unaona anasema anafanya vizuri kwa government. Naona he's doing a good thing. Okay, so wewe ukiambiwa sahihi message yako kwa Ruto ni gani? Message yangu kwa Ruto ni kumwambia acha kunyanyasa watu wenye anawanyanyasa. Because kwa hii government yake kitu yenye nimeona hakuna kitu yenye anafanya amani. Ni killing, kuua tu na kuiba pesa. In this government. Hiyo ndio kitu yenye nimeona inafanya. Kuna kitu yenye. Na kwa Gachagua ndamwambia kama mtoto wetu. Mimi ndamwambia as my grandpa. Ndamwambia tu simama venye uko na usimame imara. Mtu yote asikukimbilie hata kiasi. Thank you, Sana.